Wanariadha wa timu ya Kenya Olimpiki ya walemavu wanaendelea kuwasili jijini Tokyo nchini Japan, huku sherehe za ufunguzi zikifanyika leo alasiri. Wakenya wataanza mashindano siku ya Alhamisi hadi Jumatatu wiki ijayo. Kkinyi ana taarifa kamili kutoka Tokyo. Katika mashindano ya awali ya Paralympics, Kenya imepata nishani zote katika mchezo wa riadha. Lakini katika mashindano ya Tokyo mwaka huu, kuna matumaini ya kupata medali katika michezo mingine. Hellen Wawira yupo kwenye pilka pilka za kumalizia maandalizi kabla ya kujitosa ulingoni kwenye mashindano ya kunyanyua uzani tarehe 26 Agosti. Kwanza nikiangalia wale ambao tunakompiti na wao, wengi wao niko juu yao. So hiyo ni yenye inanipea confidence sana hapo mbele. Kocha wake anasema mazoezi yamekuwa ya kufana sana haswa baada ya kuingia kambini mapema. Mashindano ya Paralympics yameng'oa nanga rasmi hii leo, lakini kwa Hellen Wawira, yeye atafungua mashindano kwa Wakenya atakaposhiriki siku ya Alhamisi. Hii si mchezo ya kwanza tumekuwa tukienda powerlift na amekuwa kiwin. Sasa sioni shida hapo. Tuna matumaini pia atashinda. Hii si mara yangu ya kwanza kuja competition. Nishaishinda dhahabu, so haitakuwa mara ya kwanza. Kenya itawakilishwa na wanariadha 9 katika mchezo wa kunyanyua uzani, kupiga makasia pamoja na riadha. Kkinyi, Citizen Nipashe, mjini Tokyo, Japan.